nazi umesimama inspector umeanza kazi matokeo yake utakutana na usaliti inavuruga life yako inavuruga life yako ndio maana huyu anasema hivi ndio maana Mungu vitu vingi tu amevificha kwetu kwa sababu naelewa ya kwamba kiziweka wazi tutaanza kuvifikiria na vingine tukivifikiria vitakuwa kwa lengo ya kubomoa maisha yetu sio kuijenga ndio maana vitu vingine ameviweka siri ameweka siri ya vitu vingine uwezo kaelewa ameweka siri ya kwamba wale wanakupiga vita ni watu wa nyumba yako na hakufafanulii na kuambia kwamba unajua huyu shangazi yako unajua huyu dada yako unajua hawa ndio ninawapa mind ya kukuchukia kwa sababu in reality hata sawa sio wao ninawapa mind ya kukusikilia wivu na wakuharibu unaona hawa unafanya nao kazi pamoja ninawapa mind watafakari jinsi utaondoka definitely lazima watu watakusikilia wivu kama una akili acha niseme kitu kabla sijaendelea unajua ukiwa na akili nyingi na upate kazi mahali na wewe umekaa unatoa idea nzuri ya kufanya hiyo kampuni au ile biashara iendelee wengi tu watakuwa maadui wako kwa sababu hakuna mtu yule anapenda aonekane hajui so na wao wamekaa hapo wanaonekana wanafanya kazi na kumbe hawako wanaelewa wewe umeleta fresh ideas zile zitaweza kufanya ya kwamba hiyo kampuni au hiyo mradi au ile bango au ile serikali iende mbele moja kwa moja umejisababishia maadui kwa sababu wao watakuchukia hawakuchukii kwa sababu wewe ni mbaya wanakuchukia kwa sababu wewe unachukua nafasi ya kuwakalia kwa vichwa kwa sababu akili na hekima yako ndio inadetermine kiwango cha maisha yako ndio maana Suleman anasema hivi samani ya hekima na akili hauwezi kuilinganisha na dhahabu au fedha ina samani kubwa na inaleta utajiri mkubwa katika maisha ya mtu na ndio maana nakuta ya kwamba wakati wacha niseme kitu wakati shetani anataka kuleta umaskini kwako mpendwa nataka nikwambie hata aenda kufunga njia ya kazi atakupa tu upumbavu atakuja tu kwa mind yako akufanye uanze kufikiria kama mpumbavu kabisa mpaka ukiongea unasema hii nini anza nonsense yani hakuna kitu wewe utasema kita make sense itakuwa tu nonsense unajua kwa nini kwa sababu hiyo ndio unafikiria wewe unafikiria kama tu nonsense unajawahi kuona watu wanafikiria nonsense wakutu hata mkianza chama mwe wangalifu ukianza kusikia sawa wewe una jambo la kusema anaongeaga tu nonsense yeye ana suspect tu kila kitu sasa hii mambo ya hii pesa mimi nimekuwa na experience mbaya sana mambo ya pesa na niko sensitive sana na hii yangu sipendi mtu aichezee kwa hiyo inabidi kwanza tujue hapa kila mtu hali yake anatumia kaje pesa amtaenda mahali kwa sababu kila mmoja ataanza kuogopana na mkishaogopana amtasonga mahali na mnaweza kufikiria kwamba hiyo unajua tuko very careful lazima tuelewe tunaangalia mbele kumbe umepata upumbavu ya kuwa umaskini jina la Bwana libarikiwe kwa sababu yule ana mind ya kutajirika au anachukua risk enda kuuliza my investor watakuambia tunawaita ma multi billionaires lakini hiyo risk wanachukua na mabilioni zao hauwezi kaeleza nilikaa nikaangalia hawa watu ndio nikaelewa ya kwamba iko ndani ya mind ya mtu mtu anawezaje kuspend 20 billions
tu atafute kama atapata mafuta mahali. Na hadana wakika kama chini ya ardhi hiyo watapata mafuta. Petroli watapata pale. Hajui. Lakini amechukua 20 billion zake ameweka hapo. Wameleta machine, gharama zote wameweka hapo. Wanaanza kuchimba na watachimba for years. Wanatafuta kama watapata tone moja tu ya petroli. Na saa zingine sipatikani. 20 million. Inachomeka. Lakini angalia maskini. Angalia maskini. Akiwa na 1,000. God have mercy on me. Anaweza kukupeleka polisi kwa ajili ya 20 bob. Kabisa na kufungisha. Unaingia ndani kwa sababu ya 20 bob. Unajua nini? Ni mind ya umaskini. Kuna nguvu ina control hiyo. Na ataona tu ni mtu mzima na akili zake, ana familia. Mimi am responsible, responsible. Kumbe huyu ni umaskini. Na unajua mind yako ikikontroliwa na uwezo ya umaskini, hakuna mtu mahali utaenda. Tutaweka mikono, tutaweka miguu, tutapaka mafuta, hata tanki mzima. Tunaweza kwenda kufunga mwezi mzima, alafu tulipi pipa ya 200 liters ya anointing oil. Na tukuweka, tukumwagie yote, mpaka mafuta inakuwa kila mahali, ukitaka kusimama hivyo unaanguka. Sisi tunasema, that is the anointing. Okay, that's mama yona mbuka. Look at it. The anointing is too much on him. Kumbe una mbuka kwa sababu ya mafuta unakanyaga chini. Na tumalize hiyo. Hakuna kitu kitaenda mahali. Kwa sababu hizo hazifanyiki physically. Ni kitu kinafanyika spiritually. Na lazima ukifight katika ulimwengu wa roho. Na unaanza katika mind yako. Najua Bwana anapenda sana kukumbuka mstari hii ya methali, Proverbs chapter 3 verse 7 up to 10. Inasema nini? Inasema ya kwamba umheshimu Mungu na mali yako yote, na ndio hapo kikapo chako kitafurika. Kusema ya kwamba ununue kitu fulani, umheshimu Mungu na mali yako. Alafu ninaipenda vizuri wakati inapoja kunogea katika methali hiyo hiyo mlango wake wa 10 mstari wa 22 anasema nini? Anasema mwandishi, anasema yule alisema ya kwamba umheshimu Mungu na mali yako yote. Umheshimu Mungu na mali yako yote, ndio kikapo chako kitafuika. Alafu katika mlango wake wa 10 mstari wake wa 22 anasema namna hii: ni baraka za Mungu zinatajirisha, haiambatani na majuto yoyote. Sasa hapo pana vita ya kupigana. Wewe unajua vizuri baraka za Mungu ndio utajirisha, sio mkono wa mtume, sio nabii kutabiria maisha yako. Ni baraka za Mungu utajirisha. Na Biblia inasema ya kwamba haiambatani na majuto yoyote. Kwa maana yake katika ulimwengu wa roho, Mungu mwenyewe anasimama, anaruhusu malaika wake wapige vita, wazuie mahala baraka amezitangaza ziharibiwe. Ninaamini hiyo. Akungojee uende kwa magoti uombe unasema ninataka protection. Ameshaweka guarantee ya protection. Anasema ya kwamba baraka zangu ndio zinatajirisha na haziambatani na majuto yoyote. Maana yake pepo anaposimama anataka kuja kuharibu kazi yako, biashara yako, kwa sababu Mungu alisema hakuna majuto itakuja kwako. Basi Mungu katika ulimwengu wa roho anapigana na hizo mapepo wakati wewe umelala. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unajua
katika mind yako inategemea wewe unafikiria nini. Unaweza kukaa, unajua kuna watu wanajifikiria ni maskini. Mgaleji anakuwa ni mmoja wao. Sikiliza, kijacho tumboni ndio kinatoka akinya. Ulizo jirani yako umeshawahi sema wewe ni maskini? Asidanganye, atakwambia ndio nyimbo ya kila siku. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio nyimbo ya kila siku. Na ukisha sema wewe ni maskini, inatoka ndani yako, kwa sababu ile ndio mawazo yako kwanza. Kwanza ndio huzuni wako, ndio uchungu uko nao. Unapoona kitandani unajihisi maskini, unalilia Mungu, nimekataa umaskini, nimekataa, mimi siwezi nikakufa maskini. Unajua hata Mungu mwenyewe anakuangalia na kushangaa. Yaani hapo hausiniambia una imani. Ukisema hapo na unalia ya kwamba we ni maskini, at the same time unasema ya kwamba una imani, unaishi kwa illusion. Uko katika contradiction kubwa sana. Maana yake hauamini kile Mungu amefanya na wewe, hauamini uwezo wa Mungu, hauamini kile Mungu anaendelea kufanya nao. Ndio maana wewe unafikiria hivyo. Na wache nikupe guarantee, ukifikiria hivyo, matendo ya uharibifu na umaskini ndio ita line up kwa njia yako. Umeshawahi sikia watu wa hekima wanasema mbuzi wa maskini azaki na akizaa? Unajua kwa nini? Kwa sababu wamediscover ya kwamba mtu akiwa maskini ni calamity tu zinakujaza kwa njia yake. Ndio ukisoma katika Agano la Kale, ninapenda katika kitabu cha Walawi, wakati Mungu, unajua hiyo nyakati za zamani watu walikuwa nakomboa maisha yao na pesa. Watu walikuwa nakomboa maisha yao na pesa. Sasa Biblia inasema wazi ya kwamba wana wa Israeli walijenga hekalu, hema ya kukutania. Musa alijenga hema ya kukutania, na ilibidi wana wa Israeli waingie wamwabudu Mungu, na walikuwa tayari wameshajichafua. Na Mungu akamwambia Musa ya kwamba wana wa Israeli lazima wanunue maisha yao tena. Na sisi tunamshukuru Mungu, Yesu ameshatununulia. Unajua wakati unasemaka Yesu amelipa, unajua kuna watu wengi huwa wa understand. Hizi ni lugha ya kiroho, ina uwezo katika Mungu. Shetani anaielewa, matumishi wake wote wanaelewa. Na ninataka ya kwamba kusiwe na mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anaweza kababaisha akili yako wala imani yako. Iwe dhabiti katika Mungu kwa kile Mungu amefanya. Ungesema amen na utaona uwezo wake. Na wacha nikurudishe huko alafu niendelee. Alisema hivi, mtanunua, kila moja atanunua maisha yake tena kwa sarafu 500 inayokuwa katika kipimo cha dhahabu unaopima ekaluni. Hapa namwambia Musa. Hapa nasema hivi, wale ni matajiri, wasinunue zaidi ya hiyo, na wale maskini wasinunue chini ya kiwango hicho. Maana yake Mungu akisema hivyo, alielewa ya kwamba wote amewapa uwezo ya kuinunua hiyo. Ikiwa Mungu anajua wewe ni maskini, alafu nakwambia kwamba usinunue chini ya kiwango hicho, maana yake anaelewa una uwezo ya kupata kiwango hicho, ijapokuwa saa hiyo hauna kiwango hicho. Kuna mtu anaelewa kile nafundisha? Sasa kile kinachotokea ni ya kwamba basi Mungu akasema hivi, ile pesa itakuwa dhabihu kwangu.
na sasa nitaipokea kwa kumbukumbu ya kwamba wana wa Israel wamenunua maisha yao tena kwangu. Unajua kwa nini tunamuitaka redima? Unajua kwa nini tumemuitaka redima? Kwa sababu ametununua, amenunua life yetu, hatudaiwi chochote. Lakini sasa tatizo na kuwa ya kwamba tuko katika mwili wa Kristo, tunasema tumeokoka, tunasema tunampenda Mungu, lakini mind hiyo inafikiria vitu vingine. Ndio maana Paulo alisaidia Warumi akasema hivi katika mlango wa 12, uzaliwe na kufanyiwa upya katika nia zenu. Uzaliwe na kufanyika upya. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndio pana uwezo. Pana uwezo. Na unajua umaskini ni kitu fani. Umesikia church jinsi imenyamaza? Hapo pana kazi, na ndio hapo tutagonga mpaka hiyo mwamba itoe maji. So unakuta ya kwamba unafikiria wewe ni maskini. Niambie mpendwa, kama sio stupidity ni nini? Alafu una expect kutajirika? How? Kwa sababu Mungu ana expect uwe na mind ya matajiri. Kwa sababu hivyo ndio amekufanya. Think as a rich man. Think. Fikiria kama tajiri. Katika ulimwengu wa roho, kazi ya msalaba utakuwa unaiheshimu. Hiyo ndio Mungu alifanya. Maandiko hai sio stoia nikinakuletea. Biblia inasema nini? Inasema hivi, aliyekuwa tajiri akafanyika maskini. Unafikia ni kwa kukutia moyo? Akasema ili wale watakao muamini. Sikiliza, usishangilie. Hapo sitaki kushangilia, ninaosema kwa uchungu. Ili wale watakao muamini watajirike ndani yake. Watakao fanya nini? Sasa wewe unafikiria imani ni nini? Ni uhakika ya mambo utarajiayo baina ya yale yasiyoonekana. Una uhakika wewe ni rich. Una uhakika ya kwamba umetajirishwa. Una uhakika ya kwamba provision zote ziko. Una uhakika ya kwamba kila kitu kimeandaliwa kwa ajili yako. Uhakika hiyo ndio unaanza kufikiria. Hiyo ndio imani. Hauwezi kuniambia uko na imani na umekaa hapo tu unalia kitandani. Bwana, uniangalie kilio changu. Najua hii ni mwezi wa pili. Nasema ufunge ulando na upofu. Asinione mpaka nipate rent. In the name of Jesus, Bwana nikumbuke. Na landlord pia kula ameokoka. Anasema Bwana akose amani mpaka niletee rent yangu. Sama ombi anayo itakubaliwa. Hapo na kwa Mungu kibarua. Uombe upofu. Unamwambia apigwe upofu. Asinione mpaka nimlipe. Na yule sasa anasema Bwana akose amani mpaka nilipe hela yangu. Maombi ya nani itakubaliwa? Ya nani itakubaliwa? Na tukienda katika ukweli, wewe sio maskini. Inawezekana tu umefikiria kama maskini. Au saa zingine vitu unavyoviona ndio vimekukonvince kusema wewe ni maskini. Kwa sababu saa zingine unalala katika nyumba ya mabati. Alafu wakati unapotoka unapita katika mitaa ya wale wanaonekana wameendelea. Unaangalia majengo yao. Unajiangalia na unafikiria kule utarudi kulala. Sasa mimi ni maskini. Sasa kumbe hizo vitu unavyoviona sio hivyo vinafanya maisha yako. Maisha yako inafanyika na jinsi akili yako ina